Naam mtazamaji, Kanze Dena ametufanya leo tunagara. Mahali popote ulipo mtazamaji wa KBC Channel Rwanda, ni mlahaka mwema wale wakubwa tunawaambia shikamoni na wadogo hamjambo. Hii ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, ikishirikiana na KBC Channel 1. Ikiwa hivi sasa ni saa 1:43 sawa na kusema zimesalia 17 dakika kuweza kutimia saa 2 kamili. Msikilizaji mtazamaji, ikiwa imesalia tu siku 84 tu kwa Rais Uhuru Kenyatta kumaliza tamu yake ya pili ya mwisho kama kiongozi wa taifa. Je, ni yapi ameyafikia chini uongozi wake? Basi msikilizaji, kutusaidia kulijadili hili studioni kwa mara ya kwanza kwenye zinga sehemu ya gumzo pevu, tunaye msemaji wa Ikulu Bi Kanze Dena. Bila shaka mtazamaji, ni kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kupitia KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, na vile vile pia KBC English Service na radio zote zetu wa shirika zinazotangaza kwa lugha ya mama, bila kusahau kipindi Good Morning Kenya ndani ya runinga KBC Channel 1. Mimi naitwa Rashid Mumkondo. Na msikilizaji, na mimi niite Mwajuma Ali, ukipenda niite Chozi la Almas. Zaidi ya yote msikilizaji, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii @statuskenya, @kanzedena, @mumkondo, @mwajuma chozi, hashtagi nizinga ama chozi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Unatupata vizuri msikilizaji. Kama ndio mara yako ya kwanza, basi KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, na vile vile utakuwa unapata Good Morning Kenya pale pale ndani ya KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Na kwa sasa nimgeukie Bi Kanze Dena. Karibu sana asubuhi ya leo. Asante sana, ni furaha yangu kuwa ndani ya studio. Unajua inanikumbusha zama zangu. Ndio. Naam. Labda mara ya mwisho kwa hapa KBC ulipata vile iko hivi huko. Naona mabadiliko. Naona mambo yanabadilika. Wajua juzi waziri wa afya Mutahi Kagwe alishtuka akasema mimi niko hoteli gani Ulaya? Imebadilika. Bila shaka. Karibu sana ndani hii ya studio. Na labda bila kupoteza nukta sekunde wala dakika, Bi Kanze, ajenda 4 kuu za Rais Uhuru Kenyatta alizoziahidi kutekeleza alipoapishwa katika awamu ya pili. Tukizungumzia kuhusu utoaji wa huduma ya afya kwa wote, ujenzi wa nyumba za kutosha nafuu, uzalishaji wa chakula cha kutosha na salama, hadi kufikia sasa zimefikia wapi ukianza na moja hadi nyingine? Na kwa jumla nisema ya kwamba kuna mengi ambayo yameweza kufanywa chini ya mpango huo mzima wa Big Four, ukifahamu fika ya kwamba nguzo hizi zimeweza kutolewa kwenye ruwaza ya 2030 ambayo ilikuwa inahakikisha kwamba wananchi wa dunia nzima, inahakikisha wananchi wa mataifa yao wanakuwa na nyumba bora za kuishi na pia za bei nafuu, afya kwa bei nafuu, uzalishaji wa viwanda, ustawishaji wa viwanda, na vile vile chakula, uzalishaji wa chakula. Na kwa hivyo chini ya Rais Uhuru Kenyatta alipochukua tamu yake ya pili, alishughulikia masuala haya akiona kwamba ndio yalikuwa masuala muhimu yaliyohitaji kumhusu mwanakenya wa kawaida. Nizungumzie kwanza, nianze na universal healthcare. Acha nianzie hapo. Unaona ya kwamba katika kipindi chake Rais Uhuru Kenyatta, jambo ambalo liloweza kulifahamu ni kwamba vituo vya afya vilikuwa nadra sana. Mkenya alikuwa anakaa mahali sehemu moja na hospitali iko mbali sana na yeye. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho nilichofanya kama serikali ni kuona ya kwamba kumeanza kujengwa vituo vya afya katika maeneo mbalimbali, na mengine kupitia ushirikiano na serikali za county. Ukifahamu vyema kwamba swala zima la afya liliweza kugatuliwa wakati tulipoanza serikali za ugatuzi. Mbali na hayo, utaona ya kwamba sana sana utaona kama mjini Nairobi na hasa katika vitongoji duni kuna hospitali ambazo ziliweza kuwekwa pale. Umuhimu pia wa kuweza kujenga zile hospitali pale ni kuhakikisha ya kwamba inapunguza mzigo kwenye hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambayo ndio imeweza kuwa. Kwa hivi sasa watu wanaojipeleka Kenyatta wanaumwa na kichwa, mgongo, tumbo, imepungua kwa kiwango kikubwa kwa sababu sasa zahanati hizi ambazo ziko kwenye vitongoji duni zinashughulikia watu. Mbali na hayo, akaona sasa vituo ndio hivi tumetengeneza. Tuangalie vifaa. Maana hospitali pia lazima ziwe na vifaa kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaweza kupata huduma. Dialysis ama kule kusafisha kwa figo ilikuwa ni jambo moja ambalo lilikuwa Wakenya wanasafiri muda mrefu kutoka maeneo mbalimbali kuja mpaka hospitali ya Kenyatta kuja kupata matibabu hayo. Sasa yanapatikana katika hospitali za county kupitia pia mfumo mzima wa kuweza kutoa vifaa kwa hospitali zetu. Mbali na hayo tena tukaangalia wahudumu. Manake utajenga hospitali, utaweka vifaa, lakini pia utahitaji kuwa na wahudumu. Na takriban zaidi ya wahudumu 1030 watayari wameweza kuandikwa chini ya mpango mzima wa afya bora kwa wananchi. Na utaona ya kwamba pia vituo vile vya kufundishia wahudumu zile unaita kama KMTC pia zimeweza, idadi yake pia imeweza kuongezeka ili kuhakikisha kwamba tunaweza kukimu mahitaji haya ya kwamba tunaweza kwa Kenya kuhudumiwa kwa njia iliyo sawa na kwa wakati unaofaa. Mbali na hayo pia Rais Uhuru Kenyatta aliweza kufahamu kwamba kuna magonjwa mengine ambayo yameweza kutuzonga sisi ikiwemo saratani. Na utaona ya kwamba aliweza kuchukua jukumu kwamba tunaweza kwa Kenya kuhudumiwa kwa njia iliyo sawa na kwa wakati unaofaa. Mbali na hayo pia Rais Uhuru Kenyatta aliweza kufahamu kwamba kuna magonjwa mengine ambayo yameweza kutuzonga sisi ikiwemo saratani. Na utaona ya kwamba aliweza kuchukua jukumu hilo kuweza kutafuta hata wafadhili kutoka nje, nchi za nje, kwa sababu kwa hivi sasa utaona hospitali ya Kenyatta University Teaching and Referral ina ushirikiano wa karibu na Manchester City University ambayo iko huko, ili kuona ya kwamba ugonjwa huu wa saratani unaweza kutibiwa hapa nchini. Kwa hivyo ushirikiano huo umeweza kuona ya kwamba pia pale kuna facility ambayo imewekwa ambayo inahakikisha ya kwamba unaweza kupata yani ile inaitwa nini, the scanning jambo tofauti na scan ambao huna haja tena ya kuweza kusafiri. Ukiangalia pia pale Kenyatta juzi tu tumekwenda kuzindua daycare center. Hiyo center pia inaweza kushughulikia transmission center na transplant center. Hiyo kwa sasa hivi unaweza kutransplant kidney kwa muda mfupi sana. Ilikuwa inachukua takriban wiki moja, maana ilikuwa watoe sample kwako, watoe sample kwa yule anayokupatia, unachukua inakwenda tena nje ya nchi ndio irudi. Kwa sasa inafanyika pale pale. Kwa hivyo hata kwa wiki wanaweza kufanya upasuaji ama transplant kama 5 ama 6, na zote ni 100% positivity rate. Kwa hivyo hiyo ni katika universal healthcare. Kuna mengi ambayo ameweza kutimizwa katika nguzo hiyo. Niende sasa kwenye manufacturing, uzalishaji wa viwanda. Si siri ya kwamba ukuzaji wa viwanda ndio nguzo ya kuweza kuzalisha uchumi ama kukuza uchumi wa taifa. Na jambo hili Rais Uhuru Kenyatta alilifahamu fika. Mambo ambayo ameweza kufanya ni kwamba kwa ushirikiano ya serikali na pia sehemu ya sekta ya kibinafsi ni kutokeza na sera ama mambo miongozo ambayo itaweza kusaidia viwanda kuja kuwekezwa katika taifa la Kenya, na pia vile ambavyo viko tayari viweze kukua. Na tumeona matunda mengi ambayo ameweza kuzalisha. Ukienda saizi EPZ kuna kampuni nyingi ambazo zimekuja kuwekeza. Juzi tu tulikuwa pale kwenye kampuni moja inaitwa Mass Intimate ambao wenyeji wake wanatoka mchipuko wake ni Sri Lanka. Na walisema kwamba walikuwa wanataka sana kuingia Afrika. Wakafanya udadisi wao na utafiti wao, na wakaona kwamba hali ya kufanya biashara katika taifa la Kenya ni bora zaidi. Ndio maana wamewekeza pale. Tukaona kwamba wameandika takriban zaidi ya vijana 3000. Hiyo ni kampuni moja tu ambayo iko EPZ, na kuna nyingi katika sehemu mbalimbali, Mombasa, Kisumu, Nairobi na kwingineko. Zaidi ya hapo pia kuna vile viwanda ambavyo vilikuwa vimesambaratika, ambavyo rais alichukua jukumu lake kuona ya kwamba vinainuliwa. Mojawapo ikiwa ni Rivatex, ambayo kwa hivi sasa pia imeweza kutoa kazi kwa zaidi ya Wakenya 1000. Nyingine ni Kenya Cooperative Creameries. Kiwanda kile kilikuwa kidogo kimefifia katika kuhakikisha kwamba kuna maziwa ama katika kusaidia wakulima wanaotoa maziwa. Akaweza kuhakikisha kwamba viwanda vile vimeinuliwa hadhi yake juu, yani sasa zimekuwa state of the art, na sasa zinaweza kufanya biashara kwa hali ya juu. Maziwa yanapelekwa pale, Wakenya wale wanaozalisha maziwa wanaweza kupeleka pale wakapata bei nafuu kwa maziwa zao yao, na tena pia inaweza kutengeneza ile cheese, yani kuna ile value addition ambayo inaweza kufanyika mahali pale. Ukiangalia kuna ile Kenya Meat Commission ambayo hata tulikuwa tumeshaisahau. Kwa sisi tulikuwa tumezaliwa kitambo, tulikuwa tumezoea kula corn beef. Mamangu alikuwa anapenda sana kuipika. Lakini katika kukua kwangu nilikuja nikaona imepotea, nikashangaa ilikuwa vipi, kumbe ni kusambaratika kwenye kiwanda cha KMC. Kiwanda kile kwa hivi sasa kimeweza kuinuliwa zaidi, na kuna mifugo zaidi ya 1000 wanachinjwa pale kila siku. Kwa hivyo unaweza kupata kwamba wafugaji wameweza kubahatika, tena kuna watu ambao wameweza kuandikwa kazi katika viwanda hivyo. Kwa hivyo viwanda pia vimeweza kukuzwa katika hali mbalimbali. Ukiangalia eneo la Dongo Kundu pale kuna special economic zone ambayo inakwenda kuja. Pia ni mikakati ambayo imeweza kuwekwa katika hali ya kuzalisha viwanda nchini. Nikitoka hapo niangalie food security sasa. Kwenye food security unajua ya kwamba sisi tulikuwa tumezoea sana uzalishaji wa vyakula kupitia mvua. Yaani kusiponyesha ndio hali. Tunalala njaa. Swala hilo pia Rais Uhuru Kenyatta aliweza kulipa kipaumbele. Na sasa kupitia ushirikiano na kama mashirika kama National Irrigation Authority, sasa tumeweza kuona ya kwamba wakulima wameanza kufundishwa njia mbadala ya kufanya ukulima, ile ya kukosa kutegemea mvua. Wameweza kufundishwa mbinu mbalimbali. Kuna zile tunaita water pads ambazo zimeweza kutengenezwa, kuna zile za jamii na kuna zile unaweza kutengeneza za kibinafsi kwako nyumbani, ukaweza kutega maji ya mvua na ukaweza kutumia katika ukulima wako. Kuna ile tunaita irrigation pia ambayo inapitia mabwawa. Kuna irrigation schemes ambazo zimeweza pia kuinuka na kuweza kusaidia. Na kuambia ndugu yangu, nilitamaushwa zaidi nilipotuma timu yangu Turukana kwenda kuona vile wanavuna mahindi ya hali ya juu. Manake unajua sisi ulikuwa ukisikia Turukana tu wewe wasikia njaa, waona njaa. Swala hilo limeweza kubadilika. Ukienda mahali kama Bura, amini usiamini, kwa hivyo sasa wanapanda mchele, tena wanauza kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo ekari zile ambazo tulikuwa zinatumika katika hali nzima ya unyunyizaji maji mashamba imeweza kuongezeka kupitia swala hilo. Ni ile tu tuseme mbadiliko pia wa tabia nchi na hali ya anga. Kidogo mvua pia inatupiga chenga. Lakini iwapo hali ya anga na tabia nchi itashirikiana nasi, bila shaka wakulima wataweza kunufaika zaidi katika kuona ya kwamba wanaweza kulima bila kutegemea mvua. Bali na hayo pia mashirika ambayo yanahusika kazi zaidi na utafiti wa mbegu pia wamepewa jukumu la kuona kwamba wanaweza kutafuta mbegu ambazo zinaweza kukua katika maeneo tofauti tofauti na katika muda mdogo. Utaona kuna mahindi sasa ambayo yanatoka ambayo ni ya bei nafuu. Juzi kuna minazi tumeona, sasa haina haja ya kukaa sijui miaka mingapi, inaweza kukuzwa. Kwa hivyo bila shaka ndo mambo swala zima ambalo limeweza kushughulikiwa katika chini ya nguzo hiyo. Affordable housing imekuwa ndoto sasa. Ndoto ambayo imeweza kutimia kwa wengi. Manake kuna wengi ambao kusema ukweli walikuwa hawajaona ya kwamba wanaweza kupata nyumba. Yani wakaweza ku-own nyumba. Manake it was something for the elite. Nenda pale Parklands Park Road wenda uone watu ambao wameishi kwa majumba yao. Hawaamini kwamba kama leo wapo katika majumba yao. Waliona wao wataishia kuwa wapangaji siku zote. Ukiangalia mfumo huo pia chini ya boma yetu, manake hapo ndipo watu wanapojisajili ili waweze kupata nyumba zile. Watu ambao wamejisajili kufikia sasa ni zaidi ya 300,000. Inakuonyesha ya kwamba ipo ari, upo uchu wa kuweza kupata nyumba kwa bei nafuu. Kwa hivyo mpango huu bado unaendelea na mengine yanafanywa na serikali, mengine yanafanywa kwa ushirikiano na serikali ya county na pia kwa ushirikiano na sekta ya kibinafsi. Kwa hivyo kuna maeneo mbalimbali utapata kuna nyumba za kiserikali kama Kisumu, kama Embu. Wafanyikazi wa serikali ambao kwao ilikuwa ni ndoto kuweza kununua nyumba, sasa imekuwa ni hali ambao wanaweza kuiona ni hali halisi, ndoto ambayo imekuwa kweli. Wanaishi majumba ya fahari tena kwa bei nafuu. Na pia ukiangalia mbali na kuwa watu wanapata nyumba, tembelea ndugu zetu pale kwenye jua kali, watakueleza mambo yamebadilika. Manake jambo ambalo Rais Uhuru Kenyatta alifanya ni kwamba iwapo tutakuwa tunajenga nyumba hizi za basi Wakenya lazima pia nao wafanye nini, wa benefit. Watu wa jua kali ndio wanashirikishwa kutengeneza milango, makabati, madirisha, hayo yote, na wao pia maisha yao yameweza kuinuka. Hata juzi kwenye speech ya Rais Uhuru Kenyatta utamsikiza akisema kwamba wameweza kujenga, wameweza kutoa, yani wamesupply mpaka wao wenyewe sasa wamenunua manyumba. Wamenunua nyumba pale, which means sector pia ile imeweza kugrow. Kwa hivyo mbali na kuwa nguzo hizo zimeangalia one area, yani chakula na nini na nini, imekuwa na ripple effect in other areas as well, ambayo zote ni kuweza kuona ya kwamba Mkenya angalau maisha yake yanaweza kuinuliwa chini ya ruwaza ya 2030. Sasa najua mtazamaji kwa nini Kanze Dena ni msemaji wa Ikulu. Kwa nini ni msemaji wa Ikulu? Anazungumza. Sasa anajielezea, mmemuuliza swali anajua kujielezea. Kwa hiyo kuna mengine mengi pengine sijayazungumzia. Miundo msingi na nini, lakini tuendelee pole pole. Sasa najua huko kwenye miundo msingi. Alafu tutakuja tutachambua moja moja yale ambayo labda tunaona ya kwamba hapa vipi. Kuhusu hiyo miundo msingi ambayo unasema ni kwamba hapo ndio rais amepashikilia sana. Tunaangalia hizi barabara ambazo zimekamilika, mradi wa bandari ya Lamu, ile ya Kisumu, pia kuna ile ule mradi wa Dongo Kundu ule na bypass ambao haujakamilika, na barabara zile za Mombasa ambazo pia hazijakamilika, na utendakazi wa reli ya kisasa ya SGR. Sasa mmefikia wapi na mipango yenu ni ya namna gani? Na kuna ile ambayo utajua kama unakumbuka vizuri, rais alisema ya kwamba ile miradi ambayo inahitajika kukamilika itakamilika kwa wakati ufaao. Na miradi hiyo mingine unaona kama barabara hii expressway tayari imekamilika, na Wakenya Jumamosi waliweza kupata fursa ya kuweza kupitia juu. Ukiangalia kama ni barabara ya Changamwe interchange pia imeweza kukamilika. Kuna zile ambazo hazitaweza kukamilika kwa hivi sasa na zitaendelea, manake kuna zile ambazo ni continuous. Tuseme kwa mfano, jinsi yeye Rais Uhuru Kenyatta alivyopata miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na marehemu Rais Moi Kibaki, akaiendeleza, akaimaliza, ndivyo itakavyokuwa pia kwa miradi mingine. Lakini ile muhimu ambayo ilikuwa inahitajika kukamilika katika kipindi chake cha urais, cha uongozi, itakuwa imeweza kukamilika. Kwa hivyo sasa ukiona Dongo Kundu imeingia awamu ya pili, tunasubiria sasa ile daraja ambayo itakuwa inaunganisha Kwale na Mombasa. Gari ni trrrr, pasa matatu, ama ni frrrr. Kwa hivyo ile miundo misingi ambayo alitarajia kwamba itaweza kukamilika, itakamilika. Ambayo kidogo imekuwa na mikwazo, itaendelezwa na serikali ambayo itaweza kufikia kwa hivi sasa. Chozi, shikilia hapo hapo. Tutakwenda mapumzikoni na mbona John Angari amesimama wima hapa kabisa, utadhani ni mwanajeshi, kutujuza yanayojiri kwenye muktasari wa habari mwendo wa saa 2. Lakini kwa yule ambaye anatutizama kwenye KBC Channel 1 na radio zetu, Chozi, unamwambia nini? Karibu sana msikilizaji. Kumbuka kwamba uko ndani ya KBC Radio Taifa. Popote pale ambapo unatupata, unatuona vizuri kwenye Good Morning Kenya. Na msikilizaji, tunakukaribisha wewe muda si mrefu pia kuzungumza na sisi kupitia nambari 0700176699. Vile vile tunakukaribisha wewe kwenye Twitter, tumeweka pale posts za kwetu, tumetag Statehouse @StatehouseKenya, tumetag @GoodMorningKenya, tumetag @Kanze Dena, @Mumkondo, @Radio Taifa, @Mwajuma Chozi, hashtag ikiwa ni Zinga, hashtag ikiwa ni Good Morning Kenya. Msikilizaji, ili uweze kuuliza swali lako wewe Wanjiku, ni wapi ambapo unaona ni kwamba labda kumefeliwa hivi, yani kumeanguka huko chini, na ungependa clarification yoyote, basi yuko hapa msemaji wa Ikulu, yeye ndiye ambaye anazungumza na Rais direct, and in short we are talking to the president. So iwapo una swali lolote wewe tuulize, na wale ambao wanatufuata kwenye Facebook pia, KBC Radio Taifa Sauti ya Kenya ndio fan page yetu. Kuna wakati mmoja ulijiita Chozi la Almasi, Kanze akakuangalia akashindwa, alicheka, alifurahi. Mtazamaji, basi hii kumbuka ni KBC Channel 1, kipindi ni Good Morning Kenya kwa ushirikiano na KBC Radio Taifa Sauti ya Kenya, kipindi ni Zinga, na vile vile pia KBC English Service na taasisi ama idhaa zote za radio ya KBC zinazotangaza kwa lugha ya mama. Kwa sasa tunakwenda kupata maji ya tama la sharubeti, tutakaporudi Kanze bado yuangara ndani ya Zinga. Mimi ni Rashid Mumkondo, ni Mwajuma Chozi la Almasi.